Ai kariai menti centro hamwe na abugi hamwe nosho ni mokiri reho geshia ugitiri kumana na jiragano iriko reto igedhi na abere mwe nosho. Ai kariai anato ogoria mare tio hede ya madhiko mamuhori fiashara Joseph Kingaro oriawele gakurago hakuina guwake mushigidhogo kuria maugete ni odowake hakuona ni adua tatu mora geto hida iniria kiumi ya kimwe. Mtu anakufa anamaliza wiki mzima na uja sikia mtu ameshikwa. Na kama ni Nairobi, tungesikia mbele ya kufa hiyo siku iliyotangulia, alikula wapi, walitembea na nani, jioni walikuwa na nani, alikunywa chai wapi, alilala wapi, lakini hapa hakuna kitu kama hiyo. Kerema ugete kuri mundu wirega gukwira thero thutha wa mutumia wake kumorotha amuhe dawa kuona ari murwaru makiugo yo ni unyamu. Lakini unamshika unamfungia hata kiletewa ndawa yake na ni mtu wa blood pressure ama diabetes unakataa apatiwe mpaka anakufia njara kwako kwa nini unakula mtu? Wale askari tunao kutoka ndisi askari ndio mnaita DCC askari ndisi yao hakuna kazi wanatufanyia, wao ni biashara wanafanya na sisi. Kasi yao ni kuja Bobochi ni pesa, watu waende, watu wache vile tuko. Muikariri gete wa Diligent Sako Patrick Mwenda, sabu kweri ya Kingaro arare mume baha mwena Tom Dereva oria ni mutafariri wao kuiwa garishi ya taksi ni makuumitheti ya joragano ishio, goko makiugo dhudhuri ya tafanyo. We are very sad as the Sako. I would like the government to take full investigation pertaining to this death of this old man. Tunaomba serikali yetu, tunaomba DCIO na Kinoti alete majajusi within hapa Kidhongo waangalie hiyo maneno kwa ukali kwa ajili hii mauaji sio mauaji ya kawaida. Girifo Tera Kameme TV mohoro gitau ni jitago wagui wa Muirori.